Panga ni kwa ni panga. Eh, tumetoka. Mike, kaa kando ya mpoya pite. Kaa kando ya mpoya pite pole pole tu. Nataka mwachie gari ya kile ya mpoi tukitoka ipite.
Mike, kaa pande hiyo smooth.
songa tu kando. Mike kando, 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 kando. Songesha gari Mike kando. Kata hivi, mwambie kata hivi. Kata hivi. Ya katikati Mike. Ya katikati. Mike, pole pole Mike. Usikimbiane yuko mbele. Sasa, sasa tukaribishe mama wa taifa. Rachel Ruto.
Tunapoadhimisha makala ya 60 tukidhamini vijana wetu, uchumi bunifu na hata spoti. Happy Jamhuri Day! Karibu Mheshimiwa Rais utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja, mbili, karibu, karibu Mheshimiwa Rais, karibu. Asante sana, asante sana Maroon Commandos, asante sana benki yetu ya Maroon Commandos. Ndiyo mlepo yeshu kutubaki kwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na wale ambao wamevalia kofia ambazo si rasmi, kofia za kipekee.